Baada ya maandamano ya Azimio la Umoja kwenda jinsi ambavyo hawakuwa wanatarajia siku hii ya leo, mtazamaji, kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, kama vile unaona hapo kwa screen, amezungumza na kusema kwamba kesho watachukua break kidogo ili waweze kujadiliana jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa siku ya Thursday, kwa sababu watarejea tena kwa mtaa Alhamisi ambayo itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa Mei, tarehe huu mwaka ambayo ni kesho kutwa. Mtazamaji, sasa Azimio la Umoja wamesema kwamba watakutana hapo hapo Nairobi na watapeleka zile barua zile ofisi ambazo walikuwa wamezungumza, lakini pia akaahidi wafuasi wake kwamba wakutane hiyo siku ili waweze kuendelea na maandamano. Unafahamu kwamba siku ya leo Raila Odinga hajapata nafasi ya kuweza kuzungumza wakati wa maandamano kwa sababu walizuiwa kabisa na maafisa wa polisi, wakawa hawawezi wakafika mahali popote. Lakini mtazamaji, tutazidi kufahamisha zaidi. Cha msingi, hakikisha umesubscribe hapa Jitan Media, kwa sababu kila kitu ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika tutakuwa tunakujulisha hapa hapa kwenye hii channel ya Jitan Media.